Bwana Yesu na asifiwe sana. Ikiwa umebarikiwa na Mungu na maisha yako sio mabaya, ni vizuri kukumbuka watu wenu na kuwasaidia. Mungu amekubariki na amekupa mali ili usaidie watu katika familia na katika jamii yenu. Nasema hayo kwa sababu kuna watu wengi sana wamebarikiwa na Mungu na wamepata mali, lakini unatapata kwamba yule mtu hana wakati na watu wao. Utakuta watu wao wanateseka na ako na uwezo wa kuwasaidia. Hili jambo si nzuri. Especially kuna watu ambaye hujipendekeza kwa watu wengine, utamuona anasaidia majirani, atasaidia watu wageni, watu wengine hata si wao, hata hawa. Lakini watu wao wanateseka lakini hana shughuli. Hili jambo si nzuri. Kwa hivyo ningependa tu kukuomba kwa jina la Yesu. Na hii ni Biblia. Ni vizuri sana kusaidia watu wenu kwa sababu ni watu wa damu yenu. Na itakuwa ni vizuri na utabarikiwa na Mungu kuliko kuwasaidia wageni. Na sisemi ya kwamba kusaidia wageni ni vibaya. Hata kusaidia watu wengine si vibaya. Lakini itakuwa jambo la maana zaidi ikiwa utaanza na nyumbani. Unajua hata wakati tunahubiri huwa tunasema ya kwamba kwanza tuanzie Yerusalemu, katika familia zetu tuhubiri injili pale, katika miji yetu, katika mitaa ya kwetu. Kabla hatujaenda Judea na kabla hatujaenda Samaria na kabla hatujaenda katika ulimwengu wote, ni lazima kwanza tuhubiri nyumbani, tuanze Jerusalem. Na ndiposa ninakwambia ya kwamba kama umebarikiwa na Mungu amekupa uwezo, anza kusaidia watu wenu kwanza, kabla hujaenda kwa jirani, kabla hujawafikia hao wengine, uanze na watu wenu. Maana itakuwa ni aibu sana. Watu wenu wanalala njaa, watu wenu wanaenda uchi, watu wenu wanahangaika na umebarikiwa. Lakini wewe umesaidia watu kutoka nje, watu wengine kutoka mbali, watu ambaye hata si wa ukoo wenu, watu ambaye si wa jamii yenu. Na sisemi ya kwamba usiwasaidie, lakini kwanza nasisitiza kwanza anza Yerusalemu. Anza na dada zako, anza na ndugu zako, anza na wazazi wako, anza na wajomba wenu, anza na watu wenu, anza na mashemeji wako kabla hujaenda kusaidia watu wengine. Na ukifanya hivyo, Mungu atakubariki sana. Mimi nakuambia hivyo kwa sababu hiyo ni vizuri, na ukifanya hivyo Mungu atakubariki. Kusaidia ni kuzuri, lakini anza Yerusalemu. Anza nyumbani, anza kwenu.